Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu awabariki. Nawakaribisha tena tuweze kupitia kidogo neno la Mungu katika mfululizo wetu wa kujifunza. Somo letu lililopita tulizungumzia kuhusu Roho Mtakatifu na utendaji wake kanisani. Tuliona mambo mengi katika swala la Roho Mtakatifu na tukaona kwamba kuna watu wengi sana ambao hata wafahamu Roho Mtakatifu ni nini na utendaji wake kanisani ni nini, na kwa sababu hiyo kuna mambo mengi ambayo yameingizwa ambayo tuliyaita sarakasi mbalimbali zinazohusiana na Roho Mtakatifu ambazo kwa kweli sio Roho Mtakatifu. Kama ukipata wakati na kupa wito, ujaribu kupitia somo lililopita la Roho Mtakatifu na utendaji wake kanisani. Lakini leo kwa neema ya Mungu napenda kuzungumzia somo ambalo nimeliita Ukristo wa nyumba ndogo. Ukristo wa nyumba ndogo ndio hasa kichwa ambacho nimechagua, nimeona kinafaa kuweza kuliita somo la leo. Ni Ukristo wa nyumba ndogo. Naam, kabla ya kwenda katika huo Ukristo wa nyumba ndogo, kabla hatujaanza somo letu moja kwa moja, inapendeza tukamuita mwandishi wa Biblia ili yeye aweze kunipaka mafuta pamoja na wewe unayetazama, ili kwamba kuingia katika huyo roho wa hilo ayo maandiko, kwa sababu Biblia inasema andiko huwa bali roho huisha. Kwa hiyo tunahitaji Roho wa Mungu apate kuhuisha hayo maandiko ili tupate uzima kutoka ndani yake. Kwa hiyo tutaomba kabla ya kuingia katika hilo. Mpenzi Baba yetu wa mbinguni na Mwokozi wetu, tunakushukuru kwa kutupa afya, kutupa neema ya kuweza kuwepo hata sasa, na tunajua ya kwamba mambo yote utenda kazi kwa ajili ya utukufu wako mwenyewe, sababu ulisema yote ufanya kazi kuwapatia mema wale wakupendao. Kwa hiyo mradi tu umeruhusu sisi tupate kuishi leo, tunajua ya kwamba kuna kitu fulani ambacho ufalme wako unapaswa kuvuna kutoka katika maisha yetu. Basi kayafungue maandiko haya wakati tunapokwenda kuyasoma, ukanishike kinywa changu upate kusema we mwenyewe, na vivyo hivyo ukashike sikio la kiroho la yule anayesikiliza au kutazama, ili kwamba mwisho wa siku wewe ukawe ndiwe umesema naye na wala sio mwanadamu mwenzie kasema naye. Naamini kwamba utafanya hivyo. Karibu Baba yetu wa mbinguni, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba, amen. Okay, nimesema somo langu leo ni Ukristo wa nyumba ndogo, na maandiko ambayo tutasoma sasa kutoka katika kitabu cha Amosi sura ya 8 kuanzia mstari wa 11, tutasoma mpaka mstari wa 12. Amosi sura ya 8 mstari wa 11 mpaka 12 tutaweka msingi wa somo letu hapo siku ya leo. Maandiko yanasomeka hivi. Yanasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki, watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana wasilione. Hayo ndio maandiko ambayo tutayatumia kwa siku ya leo kama msingi wa somo letu. Naam. Sasa kuanzia tu kwenye haya maandiko, okay, somo langu ni Ukristo wa nyumba ndogo. Kwa hiyo najua utakuwa unajiuliza hayo yanaunganishaje, yanawezaje kuzaa somo la Ukristo wa nyumba ndogo. Lakini nakuomba tu uwe mvumilivu, twende pamoja taratibu, tutafika mahali ambapo unaweza kuelewa kwa nini nimeita ili somo Ukristo wa nyumba ndogo na nikasoma hayo maandiko niliyoyasoma. Okay. Nabii Amosi anatoa unabii hapa. Anasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo, yani huyu anayesema ni Bwana Mungu, anasema ambazo nitaleta njaa katika nchi, ambazo nitaleta njaa katika nchi. Sio kwamba hizo siku zitakuja tu kwa bahati mbaya, sio kwamba Amosi ndiye atazileta hizo siku,
lakini huyo Bwana Mungu mwenyewe ndiye atakayeleta njaa. Kwa hiyo Mungu ameahidi ya kwamba kuna siku zinakuja ambazo Mungu mwenyewe, sio mtu mwingine yote, Mungu mwenyewe ataamuru njaa juu ya nchi, yani njaa juu ya dunia yote. Ataamuru hiyo. Tunaposema nchi katika Biblia hatumaanishi taifa. Tunamaanisha nchi, tunamaanisha dunia nzima. Kwa hivyo anasema Mungu anatoa ahadi, na Mungu akiahidi lazima atimize, kwa sababu Mungu ni kweli na Mungu ni mkweli. Kwa hivyo anasema yeye ataleta njaa katika nchi. Anasema siku zinakuja ambazo nitaleta njaa katika nchi. Halafu akafafanua, kwa sababu akafafanua hiyo ni njaa, njaa hiyo anayoleta yeye itakuwa ni njaa ya aina gani. Anasema hivi, anasema si njaa ya kukosa chakula. Si njaa ya kukosa chakula. Kwa hivyo ni njaa tofauti na njaa ambayo tungefikiria. Hiyo ni njaa, si njaa ya kukosa chakula. Chakula watakuwa nacho. Watakuwa na makuku ya broiler. Watakuwa na mahindi ya hybrid. Wana kila kitu, mayai, chipsi, vyote vipo tu. Watakula sana. Kwa sababu siku hizo za mwisho zimeahidiwa ya kwamba watu watakuwa wakila na kunywa. Kwa hiyo Mungu asingeweza kujipinga mwenyewe kwa neno lake alete njaa ya chakula. Kutakuwa na watu watakula, watashiba sana. Tumbo litashiba sana. Lakini wakati hayo yakitokea, Mungu ameahidi kwamba katikati ya hiyo ataleta njaa nyingine. Na hiyo njaa anasema sio njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji. Watu hawatakosa maji, watakuwa nayo. Watakunywa maji mpaka watakuwa watosheki na maji. Wataanza kunywa vitu wanaita energy. Watakunywa kila kitu, vitu vingi sana. Mengine hata hayo maenergy yana majina ya kutisha. Mengine yanaitwa zimwi, dragon. Dragon ni zimwi. Wanakunywa zimwi. Ndio sababu watu wanapata sana magonjwa sasa hivi, magonjwa ya moyo na shida zote hizo, kwa sababu ya kula na kunywa. Imekuwa ni dili kubwa sana, kula na kunywa. Lakini pamoja na kula na kunywa, kote ambako watakula na kunywa, Mungu ameamuru njaa na kiu, ambayo sio njaa ya chakula wala sio njaa ya kukosa maji. Anasema bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana, kwa sababu maneno ya Bwana ndio mkate wa uzima na maneno ya Bwana ndio kinywaji cha kweli. Kwa hivyo watu watakosa kabisa. Hakuna maneno ya Bwana, hakuna kabisa kabisa kabisa, kila mahali watu watakuwa. Biblia ina, Mungu anasema mwenyewe hapa katika huu nabii, anasema kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Hiyo ndio itakuwa shida kubwa, kwamba hakuna maneno ya Bwana. Na kama wakati huo sio huu, basi huenda akili zangu haziko sawa. Mstari wa 12 anasema nao watatangatanga toka bahari hata bahari. Maana watu watasumbuka sana. Na toka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki watakuwa wanapishana, hao wanakwenda hivi au wanarudi hivi. Wengine wanatoka huku, wengine wanaelekea kule. Kinachowasumbua ni nini? Wana njaa. Njaa gani? Wameshiba kweli ugali, wameshiba chakula, wameshiba. Lakini kuna kitu kule ndani, nafsi zao zina njaa. Kwa hiyo zinahangaika zipate chakula. Hicho chakula ni nini? Neno la Mungu. Lakini hakuna neno la Mungu. Watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana wasilione. Kwa hivyo watakuwa nahangaika sana kwamba watapata wapi neno la Bwana. Lakini Mungu anasema ya kwamba hata pamoja na kutaabika kwao kote, kukimbizana huku na huku wakitafuta neno la Bwana, Mungu ameahidi ya kwamba hawataliona. Hawataliona. Na hiyo ndio hali ambayo tunayo sasa hivi. Kama Mkristo yeyote ambaye ana upambanuzi wa roho anaweza kuona ya kwamba tunaishi wakati kama huo. Hakuna wakati ambapo watu wamewahi kukimbizana na neno la Mungu kama wakati huu. Wakitafuta neno la Mungu kama wakati huu. Kiasi ambacho, tapeli yeyote akizuka. Akizuka mtu yeyote leo hivi. Akasema ya kwamba ukinywa tone moja la maziwa ya paka, unapokea Roho Mtakatifu. Watu watakimbilia huko. Wakiwaambia ya kwamba kama watakaangiwa kidogo mkia wa mjusi wakala, watatajirika, watabarikiwa.
Yaani uchafu mwenda wazimu wote mtu akiamka nao ana uwezo wa kudanganya watu na watu wakajazana tele. Hiyo ndio sababu unasikia watu wanafikia mahali wanaambiwa kateni kucha, nyoeni nywele za sehemu za siri, mulete alafu tuziombe mbarikiwe. Yaani watu wanafanya mambo ambayo ni uganga wa jadi kabisa, ni uchawi kabisa, lakini huko ndiko watu wanakojaa tele. Unajiuliza wanajaa kule kwa sababu gani? Wanajaa kwa sababu huu ndio ule wakati ambao ulinenwa na nabii Amosi. Akisema Bwana Mungu amesema ataleta. Ni Bwana analeta. Ataleta njaa na kiu ya neno la Mungu. Kwa hiyo hakuna neno la Mungu. Na wale watu wakifika kule hakuna neno la Mungu kwa sababu neno la Mungu huwa linaokoa. Neno la Mungu linaleta wokovu. Wanafika kule hakuna chochote kinachozungumzia wokovu wa nafsi zao. Hakuna mahubiri yoyote yanayohusiana na wokovu wa nafsi zao. Wala kuwatoa katika uovu wao, kuwafanya watakatifu. Hakuna. Mahubiri yote ni njoo upone, njoo ubarikiwe, njoo utajirike. Ulikuwa unauza duka, kama ulikuwa unauza shilingi 100,000 kwa siku, sasa utauza 10,000,000. Ni mambo yanamnae mazingaombwe matupu yaliyojaa huko. Na watu wanapishana. Kama ni maeneo kama ya kwetu wa Dar es Salaam, labda ningefanya mfano. Watu wakitoka Kigamboni wote Kawe. Wengine sio wapi. Wengine wapi sio nini huko panaitwa? Kimara sio nani, kuna nani? Kuna makuhani huko wapi? Maeneo mbalimbali wanakimbizana. Wanakimbizana kila mahali, wanahangaika sana. Hakuna kizazi duniani kimewahi kuteseka kwa kuhaha kutafuta neno la Mungu kama kizazi hiki tangu dunia iumbwe. Chunguza, tuna watu. Na haijalishi, kwa sababu angalia watu wanawakimbilia hao watu. Wakati mwingine ni Waislamu, wanakuambia mimi nasali msikiti ule pale, lakini shida zangu, matatizo yangu yote mimi naenda kwa fulani. Mimi sitaki kuwataja majina kwa sababu mnawajua, wana majina makubwa. Wanasiasa pia wanakimbilia huko. Nyakati za uchaguzi kama hivi wanaheshimiwa sana hao watu. Wanapewa heshima kubwa kubwa kwa sababu wanasiasa nao wanaenda kule. Wanategemea watapewa power kule na nini. Yaani waganga wa kienyeji wale waliokuwa kwenye vibanda vya makuti na matope vidogo vidogo ambavyo kuingia lazima uiname, wamebadilika saizi, wanavaa suti na kuendesha V8. Lakini ni waganga wa jadi wale wakifanya shughuli zile zile. Na kwa sababu watu waheshimiwa, wengine wanaogopa wakiingia kwenye hizo nyumba vile vibanda, wakati mwingine walikuwa natoka wamejaa utando wa mabuibui vichwani. Sasa safari wanaenda sehemu wanarogwa vile vile na wanatoka wasafi. Hiyo ndio hali tulio nayo. Hali ni mbaya sana kuliko tunavyofikiria. Nakumbuka somo langu ni Ukristo wa nyumba ndogo, kwa hiyo utaona namna gani tutafika hapo ambapo tutaona ya kwamba Ukristo wa leo umegeuka kuwa Ukristo zinifu, Ukristo wa kihawara, Ukristo wa nyumba ndogo. Tutaelewa tu. Okay. Hilo ni andiko langu ambalo nimesema nimewekea msingi. Lakini nilitaka tu tujue ya kwamba Mungu aliahidi yeye mwenyewe Mungu. Na Mungu kwa sababu sio muongo, aliahidi ataileta hiyo siku. Na akiileta aandiki Biblia nyingine kusema sasa ndio nimeleta. Tunasoma hiyo. Halafu tunaangalia yanayotokea, tunasema ndio haya. Kwa sababu tunaona hiyo hali ilivyo sasa hivi. Sasa hivi ni nani atakayeinuka na mazingaombwe na mauzauza aina zozote zile na akose watu? Kuna makanisa yanaitwa eti ni makanisa huru. Wahuni. Watu walikuwa wanajulikana ni wahuni kabisa. Wanafahamika. Wa mafarisayo. Farisayo unajua msanii, manake farisayo. Mtu anayefanya mambo ambayo hamaanishi. Na huko watu wanaenda eti ni makanisa huru, wanaenda na wanawake wamevaa vikaptula mdebwedo, takataka kabisa, lakini wamejazana kule, wanaambiwa nao hiyo nayo inaitwa kanisa. Yaani muhuni yoyote tu anaamka, anaanzisha kitu chochote na kitajaza watu, hakuna namna yote ya kuweza kuzuia, kwa sababu hawa watu ndani yao nafsi yao iliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, ina shauku ya kula neno la Mungu. Kuna mahali fulani kunaombwe, kuna mahali panadai neno la Mungu lingekaa pale. Lakini sasa hawalipati. Kwa sababu walipati, wanakimbia ovyo kila mahali. Kwa hiyo watadakwa na kila mtu. Na ndio wanaoishia na kuibiwa, kudhulumiwa na kila kitu.
Unaona? Sasa andiko sio hilo peke yake ambalo linaunga mkono kitu hicho. Hebu tuangalie kwa mfano, ningeangalia labda kwenye Timotheo. Timotheo wa pili sura ya 4 tuone. Timotheo wa pili sura ya 4 inazungumzia tena hali hizo zitakuwaje. Hizi hali tunazozishuhudia hapa. Timotheo wa pili na sura ya 4. Timotheo wa pili sura ya 4 inasomeka hivi. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3 tuseme. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa labda nianze tu mstari wa kwanza. Anasema ni Paulo akimwandikia Timotheo akinena kuhusu unabii wa hizi siku tunazoishi. Anasema na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na walio kufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usio kufaa. Karipia, kemea. Siku hizi hakuna makaripio wala makemeo tena. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati, naona sasa unabii mwingine, maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima. Mafundisho yenye uzima kama haya ambayo ninahubiri hapa hayawezi kupendwa sana. Haya watayakataa. Wakimaliza kuyakataa watakimbizana kwenda huko kurogwa. Hiyo ndio furaha yao. Watayakataa mafundisho yenye uzima ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe. Wakizifuata nia zao wenyewe au akili zao wenyewe, watajipatia walimu makundi makundi. Yani hawatatosheka na mwalimu mmoja. Leo yuko kwa huyu, kesho yuko kwa yule, kesho kutwa yuko huku, kesho kutwa wanapishana mashariki, kusini, kaskazini, kama alivyosema nabii Amosi. Kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Biblia ya Kiingereza inasema wana masikio yanayowasha. Kiswahili imeita masikio ya utafiti. Ya Kiingereza inasema yanawasha. Yani yanawasha, yani lazima wasikie kitu fulani, mauzauza fulani. Ha? Nao watajiepusha. Unaona sasa jambo baya kabisa. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli. Wakikutana yaliyo kweli wanayakwepa, wanajiepusha. Wakigundua mtu anawaambia kweli wanakwepa. Kwa hiyo watakuwa na upako juu yao, ambao huo upako ni wakutafuta walimu ili wapate neno la Mungu. Alafu wakifika kwa hao walimu makundi makundi, wakikuta mmoja ambaye anasema neno la kweli hawamtaki. Wanajiepusha wasisikie iliyo kweli. Kwa hiyo wanahamu ya uongo, huku hawajui. Uongo ndio wanaofikiri ni kweli. Na wenyewe wakienda penye uongo wanasikia tena, kwa sababu ile njaa haishi. Wanatoka tena wanaenda kwingine. Kwa hiyo ni watu wa kurukaruka na kutaabika. Hakuna wakati ambapo watu wana taabu na mateso ya kiroho kwa sababu ya hiyo njaa ambayo ilitabiriwa kama wakati huu. Wewe ni shahidi. Ni shahidi wewe, inawezekana wewe mwenyewe unataabika. Kama utaabiki wewe, anataabika ndugu yako au jirani yako. Na watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Wanapenda mashuhuda ya utapeli. Hadithi za uongo ndio wanapenda sana, wakihadisiwa mambo ya uongo uongo. Oh, nienda kuzimu nikarudi. Oh, sijui bwana aliniambia hivi na hivi. Ikawa hadithi nyingi za uongo, hizo ndio wanapenda, kwa sababu tuambiwa watajiepusha wasisikie kweli. Lakini wakikumbana na hadithi za uongo wanashangilia kweli kweli. Muhuni mmoja nilimuona hapo Kenya hapo, nilikuwa naangalia kwenye YouTube. Anachukua sadaka, alafu anachukua zile sadaka anaziangalia mkononi namna hii, anamwaga chini, anasema sadaka gani hizi mnaniletea? Unaona? Anachukua makaratasi, anakunja kunja makaratasi, mtu mmoja hivi. Anakunja kunja makaratasi, alafu anaambia leteni hela mchukue vipande vya karatasi. Hizi ndizo pesa za kweli, hizi mkipata hizi zina upako. Watu wanapeleka pesa, wanapewa vipande vya karatasi. Na hamna hata mmoja aliyerudi akasema ile karatasi ilibadilika kuwa dola. Lakini kesho wapo tena. Kwa sababu ndio hali mbaya sana watu walio nao. Na watu wanaofanyiwa hivyo ni watu wameenda shule. Kama shule ingekuwa inasaidia, kama shule ingekuwa inaongeza hali ya kiroho ya mtu, wasingefanya hivyo. Lakini ni kwa sababu huu unabii umetolewa, lazima ufike mahali utimie. Unaona? Kwa hiyo hapa anasema
nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Na kuzigeukia hadithi za namna gani? Za uongo. Ndio wanazopenda uongo, nini? Kuibiwa. Hivyo ndio vitu wanapenda. Hebu hapo hapo tu nisome Timotheo wa pili hiyo mstari wa sura ya 3 mstari wa 6. Nafikiri una kitu nacho kingine hapa tunaweza tukajifunza hapa. Hebu ngoja nianzie hapa juu ili tuweze kuwapata vizuri. Mtume Paulo anamwambia mchungaji Timotheo. Anamwambia lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari. Ayote anazungumza nyakati za hatari. Na Biblia ikisema nyakati za hatari ni hatari. Tunasema nyakati za hatari sio kwamba simba watakuwa wanaingia majumbani mwa watu na kula watu. Maana ukisema nyakati za hatari watu wanachukua hatari za kimwili. Sio hizo. Kama kutakuwa na aina fulani ya mijusi ukilala usiku na kung'ata, asubuhi umekufa, sio nini? Sio hatari za hivyo. Hatari za kiroho. Rohoni ndio mahali pa kulinda. Biblia inasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Akiwa watu wanalinda magari, wanalinda nyumba, wanalinda wake zao, wanalinda watoto. Wakati kitu cha kwanza cha kulinda ni moyo wako kuliko kitu kingine chochote. Kabla hujaenda kwa wewe anajiita mtume na nabii, kumbuka ukienda pale anaingiza kitu kwenye moyo wako. Utakiwa uchunguze vizuri hicho anachotaka kuingiza ni nini? Kwa sababu ameambiwa ulinde moyo wako kuliko hela. Bora ubebe pesa mamilioni uweke kichwani wakupore pote le mbali kuliko kuachilia moyo wako kwa muhuni aingize takataka. Lakini hiyo ndio hali, ndio watu tulio nao sasa hivi. Wanashauku ya hayo mambo. Sasa tunasoma. Anasema siku za mwisho zitakuwa kutakuwako nyakati za hatari. Na ndio hizi. Ndio hizi. Mnasikia huko. Wahubiri mbalimbali nani? Watu maarufu sijui. Kwa nisikia sijui. Kuna mtu anaitwa sijui. PD sijui. PD au kitu gani? Wa Marekani huko sijui. Kule kwenye nani, mji wa malaika wapotevu, Lost Angels. Nasema Lost Angels wakati wanasema Lost Angels. Ni Lost Angels. Imefichwa pale. Lakini ile Lost Angels, ile sawa na Kapernaumu. Mji wa malaika uliolaaniwa. Ambako ndiko mitindo yote na upuzi wote unatoka kule. Na wahubiri wengi leo wanahubiri ki Hollywood. Na nikakuta mhubiri mmoja maarufu kabisa. Anasemekana yeye na yeye ameingia kwenye mambo ya ulawiti. Na huyo PD. Na watu wengi wamekunywa mafundisho yake. Hiyo ndio hali tulio nayo. Yani ni ulimwengu ambao lazima uwe makini. Bora na kushauri. Kuliko unavamia kukimbilia kimbilia. Kila anayeinuka anadai anahubiri neno la Mungu. Afadhali ukae nyumbani kwako kwanza. Umwambie Mungu mpaka utakaponipa kweli sitoki. Kaa tu hapo nyumbani potele mbali. Labda utapata nusu ya rehema. Kuliko kwenda kudanganywa unacheza na nafsi yako. Sasa Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Wenye kupenda fedha, watu wanajipenda wenyewe, wanapenda fedha na nyinyi mnajua. Hakuna mhubiri iwe ni redioni, iwe ni kwenye mtandao, iwe ni wapi, akiweka tu mhubiri lazima ifuate hapo namba ya kutuma sadaka. Biblia ilisema mmepewa bure toeni bure. Kama una hela za kuhubiri, yani wewe kama una kanisa sehemu, si uchangishe washirika wako kama mnataka kuhubiri redioni, mtoe hela humo kanisani mwenu. Unataka kuchukua hela ya yule unayemhubiria, mtu hajaokolewa, mtu ana matatizo, mwingine anaumwa, mwingine ana nini? Hajaokolewa, yuko mikononi mwa shetani, unataka kuchukua hela zake za nini? Changeni hela mlipe kipindi. Mmepewa bure toeni bure. Si unawalazimisha watu toa kila siku, tuma sadaka kwa namba hii. Na wengine makanisani mwao watu wanapata heshima kulingana na ukubwa wa sadaka wanazotoa. Wa sadaka kubwa kaa mbele. Nyinyi wenye sadaka ndogo kaeni kule nyuma. Pumbavu kabisa. Huu ni wakati mbaya sana ambapo lazima tuseme kwa ukali, kwa sababu Biblia imesema kemea. Kwa sema mhubiri anatukana, mimi situkani, Mungu mwenyewe anasemaga pumbavu. Hasa akiwa ndani yangu unataka mimi nifanyeje? Si yeye anasema. Ni yeye huyo. Hosema ametutukana. Kwanza ukijiingiza hapo maana wewe unahusika. Mimi siatukana mtu yoyote isipokuwa wewe mwenyewe ukiingia hapo ndio unahusika sasa. Lakini nataka nikuhakikishie hiki ni kizazi ambacho kinaumiza moyo kwa mtu yoyote ambaye ana roho wa Mungu ndani yake.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Angalieni wao watu wanavyojipenda. Wanakula hela zenu, wanafungua miradi mikubwa, wanaendesha magari ya kifahari ya kutisha, wanaishi maisha kama malaika, wakati wanakula pesa za maskini wasio na hata hela ya kula kwa siku hiyo. Wanaokula mlo mmoja na wengine hata mlo mmoja shida. He? Wanajipenda wenyewe. Wenye kupenda fedha. Wenye kujisifu kila wakati. Ehe, hebu eleza kwenye ushuhuda. Elezea hapo ehe. Kwa hiyo ukajae, ikawaje? Ah, nilikuwa tasa, sasa lakini nilivyokuja ehe, nilivyoombewa nikapo. Nani alikuombea? Hebu taja. Nani alikuombea ili amtaje huyo mtume na nabii? Kwa sababu anataka kusifiwa. Hebu sema, wewe kabla ya kuja hapa ulitembelea makanisa mangapi? Ah, nimezunguka makanisa mengi sana, sikupona mpaka nilivyokuja hapa kwa baba. Hata Biblia inasema msimuite mtu yoyote baba duniani. Nilivyokuja kwa baba. Ehe. Sawa, eleza sasa. Baba nikakusaidia nini, namna gani? Ndio wanajieleza pale na nini, mijitu inataka sifa kweli. Hakuna sifa za Yesu. Hata watu wanaoenda huko kipimo namba moja. Wewe unaenda sehemu unasema naenda kwa fulani, unataja jina la mtu. Hiyo yenyewe inakuonyesha kuna hiyo ni pepo. Mimi naendaga kwa fulani. Kwa nini unamtaja fulani? Huyo fulani ni nani? Eh? Eh? Wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana. Nasema hivi, wenye kufanya nini? Wenye kutukana. Na watu wanayatukana matukufu ya Mungu. Wanatukana watu, wanafanya nini? Ha? Nimekuambia ile niliyosema usio kasema ulitukana. Yesu alitumiwa mtu. Yesu alitumiwa mtu. Watu walikuja wakambia Herode atakuja kukamata. Akasema mwambieni huyo mbweha, niko hapa siku tatu naendelea kuhubiri injili. Hakutukana. Alipambanua akaona roho pepo aliyemuingia yule Herode anayetaka kuja kumshughulikia ni pepo anayewakilisha roho ya mbweha, ni pepo la mbweha. Nilikuwa ndani ya Herode. Kwa hiyo Yesu hashughuliki na Herode, anapiga lile pepo. Sasa wanasema ametukana, hakutukana, alipiga lile pepo mbweha lililokuwa limemuingia yule. Lakini hapa kuna watu wengine, asikiza. Sifa yao nyingine. Wanasema hivi, wasiotii wazazi wao. Hawawatii wazazi wao nani? Wazazi wao mitume. Mitume ndio waliosema injili hubirini bure. Tena wao walisema, waliambiwa hivi wakitoka wasibebe hata mkoba, wasiwe hata na akiba ya hela. Wao ndio wakahubiri injili tu. Petro alikuwa ana hela? Petro alikuwa na hela zipi? Hatusemi watu wasiwe na hela. Hela mnaweza mkawa nayo, lakini msigeuze wenye shida makanisani kwamba ndio mradi wenu wa kupigia hela. Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Mitume na manabii kiroho ndio wazazi wetu. Lazima tuwatii. Walisema msiweke wanawake mimbarani, msiweke. Walisema muwe na adabu na utaratibu wa namna ya kunena kwa lugha kanisani, mnanena wote. Tofauti kabisa na maandiko. Hamna utii kwa hao. Hamna utii, hamwatii wazazi wenu. Wasio na shukrani, wasio safi, wasio wapenda wakwao, wasio taka kufanya suluhu. Ukigombana naye, ni balaa, hawataki suluhu. Wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Wanapenda anasa sana kuliko kumpenda Mungu. Wenye mfano wa utaua. Mfano wa utaua, wana mfano kama vile watu wa kiungu vile, godliness. Yaani kana kwamba ni watu wa Mungu vile. Lakini wakikana nguvu zake. Na nguvu za Mungu ni neno lake. Sio kwamba wanakana miujiza. Wakikana nguvu zake. Nguvu za Mungu ziko kwenye neno lake. Mungu alinena akasema na iwe ikawa. Ndio nguvu zake ziliko. Hao nao Timotheo anaambiwa ujiepushe nao. Sasa mstari wa sita ndio niliotaka kusoma. Huko nitajenga tu msingi. Anasema kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu.
wajipenyezao kwa nyumba za watu. Unajua wanaingiaje katika nyumba za watu siku hizi? Si wanaenda nyumba kwa nyumba wakitembelea. Wanapitia redio, wanapitia TV, wanapitia YouTube, wanaingia kwenye nyumba za watu. Hasa angalia matokeo. Matokeo ndio atakuambia hawa ndio wanaongelewa. Na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi. Waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Kwa wakiingia humo kwenye nyumba za watu, unashangaa wanawake wameanza kuwa wakaidi. Na kama unataka kujua hilo, hebu chunguza. Nataka kukuhakikishia zaidi ya karibu 80% ya wale wanaokimbilia kwa hao waitwao leo mitume na manabii, ambao hata sio mitume na manabii, ni mitume wa uongo na manabii wa uongo. Kwa sababu mtu akiitwa mtume maana yake ni mtu aliyetumwa anayezunguka akienda akianzisha kazi za Mungu kama Paulo, hapigi kambi. Hasa mtume gani wewe una kambi? Unajiita mtume. Mtume lakini una kambi moja, kituo kimoja hapo hapo watu wanakuja kukufuata. Wewe ni mtume kweli? Huoni huo ni uongo kwa kuanzia? Watu hata akili kidogo tu ya kuweza kujua hilo hawana. Mtume maana yake missionary. Mtu anayeenda huko na huko akifungua kazi ya Mungu. Mtu ana kituo kimoja. Watu wanajazana hapo wanajiita mtume. Eh? Sasa hao ndio wanaoingia katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga. Nimekuambia wanaoenda huko 80% ni wanawake. Wanawake ananaswa sana kirahisi na huu upuzi. Eh? Hao wanawake, Biblia inasema mstari wa 7 hapo, Timotheo kwanza wa 2:3 hiyo mstari wa 7. Wakijifunza siku zote ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli. Kila siku wanajifunza lakini hawasogei, wako pale pale. Pale pale. Biblia ilisema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Haijawahi kusema ishara hizi zitafuatana na mitume na manabii. Ishara hii itafuatana na wachungaji. Ishara hizi zitafuatana. Ilisema waaminio. Kama we unaamini, unaweza kuwa na nguvu zile zile. Unavyoenda mara ya kwanza ukijifunza, kwa nini baada hapo usijue? Kila siku maombezi, maombezi. We ni mtu wa kuombewa tu siku zote. Biblia ilisema hivi, ombeni bila kukoma. Haijawahi kusema ombeweni bila kukoma. Isema ombeni bila kukoma, kisi ombeweni bila kukoma. We kila siku mtu wa kuombewa tu. Kila siku ni mtu wa kuombewa tu. Paka wengine wanalaza kama wagonjwa, kana kwamba ni hospitali. Ha? Muliwahi kumsikia Yesu alilaza watu? Wapi? Petro akalaza watu. Paulo akalaza watu. Mlisikia wapi? Lakini kuna vituo vya maombezi ambao watu wanalazwa pale, eti tutakuombea kwa wiki 3 inatakiwa 700. Sinatakiwa 2 million, leteni hela. Amen. Kwa hiyo tunaweza kuona hapo ya kwamba tuna kizazi cha aina hiyo. Sasa utaniambia, mbona basi tukienda kwa hao watu? Lakini kumbuka, nataka nikumbushe, somo langu ni Ukristo wa nyumba ndogo. Kwa hiyo bado sijafika kukueleza unakuwaje Ukristo wa nyumba ndogo. Lakini nataka nisome tena andiko lingine, kwa sababu unajiuliza, unasema, sasa huyu anawashambulia hao mitume na manabii, mbona tukienda kule tunapona? Mbona tukienda shida zetu zinaisha? Mbona tunaenda kule wengine wanatutabiria kabisa matatizo yetu? Wananiambia kabisa shida zangu mimi nilizokuwa nazo. Kabisa kabisa wanasema kabisa. Hata bila mimi kumwambia ameshaniambia. Kwa hiyo unafikiri kwamba hiyo ndio inafanya yule awe ni mtu wa Mungu? Ngoja nikusomee kwenye Mathayo sura ya 7. Tuone, tumsikilize Yesu mwenyewe anasema hao watu ni wa namna gani. Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ya 7 tutasoma. Mathayo sura ya 7 inasema hivi. Mstari kuanzia wa 15. Yesu anasema, jihadharini na manabii wa uongo. Wewe hata uchukui tahadhari. Wakati Biblia Yesu anasema jihadharini na manabii wa uongo. Watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo. Mavazi ya kondoo, kondoo ni mfano wa Mkristo. Kwa hiyo wamevaa mavazi ya Kikristo. Wanajifanya kana kwamba wao ni Wakristo. Walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Ukiwachunguza kule ndani kule ni mbwa mwitu wakali. Sio kondoo, ni mbwa mwitu. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu uchuma zabibu katika miiba au tini katika bimbaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema uzaa matunda mema,
na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri ukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Watu wakafikiri matunda ni yao maombezi. Aina yao ya maisha itasema. Si kila mtu, sasa Yesu anajibu anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana, kwa sababu kiwasikia wanataja taja Yesu unafikiri ni wa kwake. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Na mapenzi ya Baba, mapenzi ya Mungu ni neno lake. Mapenzi ya Mungu yako kwenye neno lake. Wengi, mstari wa 22 muhimu sana. Wengi wataniambia siku ile, siku gani? Siku ya hukumu. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, Bwana. Tena watarudia kama walivyokuwa kumuita Bwana wakiwa hapa duniani. Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako? Ni kweli walifanya unabii kwa jina la Yesu na kwa jina lako kutoa pepo. Walitoa pepo kweli wewe, ni kweli ulipoenda walikutoa pepo kwa jina lake. Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi, na kwa jina la Yesu walifanya miujiza tele. Lakini Yesu hakukanusha kwamba hamkutoa pepo kwa jina langu, hamkufanya unabii kwa jina langu, na kwa jina langu hamkufanya miujiza mingi. Hakuwakataa, alisema ni kweli mlifanya. Hakuwabishia katika hilo. Lakini mstari wa 23 anasema ndipo nitawaambia dhahiri. Amejipanga atawaambia siku hiyo. Nitawaambia dhahiri. Sikuwajua ninyi, kamwe ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa hiyo usifikiri ya kwamba mtu yeyote tu yule ambaye anaonekana eti kwa sababu anataja Yesu, anajifanya muombezi, anafanya nini nini, huyo ni mtu wa Mungu. Hapana. Hapana. Biblia inasema hata pepo wanajifanya kuwa malaika wa nuru. Kujigeuza kuwa malaika wa nuru. Lakini nitaongeza kitu kingine kwa sababu kuna jambo la kulichunguza hapa. Unajua, sio kila mtu anayemsifu Yesu, sio kila mtu anayesifia injili, sio kila mtu anayesifia neno ukafikiria kwamba eti ni roho wa Mungu yuko anasinena na ndani yake au ni mtu wa Mungu. Hata mapepo majanja yana akili hiyo. Sasa hebu tuangalie Matendo sura ya 16 mstari wa 16 tuweze kujifunza kitu hapo. Tuone pepo mmoja. Huyo pepo hataka kujifanya chawa. Hataka kujifanya chawa wa Yesu. Chawa wa Yesu. Alafu chawa huo akaupeleka mpaka kwa mtu mkali anaitwa Paulo. Sikiliza. Matendo 16 mstari wa 16. Sikiliza hiki kisa hapa. Ikawa tulipokuwa. Huyo ni Paulo anaeleza. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi. Pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Pepo wa uaguzi, huyu anayeagua, maana yake mtu anayeagua, sio anayetibu. Anaagua pia, ana uwezo wa kujua siri fulani, anakuja anafanya nani kama ile tunaita nini? Ramli. Anaweza akajua mambo fulani anaagua huyo. Sasa kuna mtu alikuwa na kijakazi, alikuwa na pepo huyo. Akamfuata Paulo na sisi. Huyo anayeandika anasema akamfuata Paulo na sisi. Of course inaaminika kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume kiliandikwa na Luka. Sitaki ubabishano ya kitheolojia, lakini aina ya uandishi inaonyesha ni Paulo. Hiyo ni Paulo ndio aliyeandika hiki kitabu. No, sorry, sio Paulo, namaanisha Luka. Luka ndiye aliyeandika hiki kitabu kwa aina yake ya uandishi wanavyosema. Sasa iwe imeandikwa na Luka au imeandikwa na nani, si kitu kikubwa. Tuchukue ya kwamba kuna mtu fulani aliandika, anatoa huu shuhuda. Anasema akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Unaona, pepo anawaunga mkono kina Paulo na kuhamasisha watu wawasikilize kwamba wanahubiri kweli. Yaani ni pepo, tunaambiwa kabisa ni pepo. Lakini pepo akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Yaani pepo anahamasisha, anawapigia debe, anakuwa anajifanya chawa wa kina Paulo. Twende. Akafanya hayo siku nyingi. Huyo pepo siku nyingi kila akisikia kina Paulo wako mahali anaenda.
Jamani, kama msikilizeni kina Paulo hawa. Hawa ni watumishi wa Mungu. Hawa wanahubirieni njia ya wokovu. Jamani msikose leo. Leo watakuwa mtaa fulani. Njoni, twende. Anapiga kelele, anawahamasisha watu wakasikilize injili. Anasema akafanya hayo, mstari wa 18, akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo mtoke huyu. Akatoka saa ile ile. Sasa huyu alikuwa ni pepo ambaye alimuingia mtu, huyu mtu akawa chawa, anajifanya chawa wa Paulo. Lakini Paulo alikuwa anajua vizuri sana kwamba ukiwa na chawa wako, chawa wanaishi kwa damu yako. Kwa hiyo usiwaamini. Chawa wakija, chukua vidole vyako viwili, weka chawa hapa katikati, pasua tumbo. Chawa hawaaminiki. Sasa Yesu asingeweza kukubali kuwa na chawa, wala Paulo hakutaka chawa. Kwa hiyo huyu ni pepo, alikuwa ni pepo. Kwa sio kila mtu tu ambaye unaona anasifia neno la Mungu, anasifu Mungu, ukafikiri ni mtu wa Mungu. Hata yapo mapepo yanayosifu, yanasifia neno la Mungu, yanasifu watu wa Mungu, yanajipendekeza nini nyinyi mnafikiri kwamba yanamsifu Yesu? Nyinyi mnafikiri wote eti kwa sababu amesifia? Hapana. Unatakiwa kwenda ndani zaidi, kuwa na upambanuzi wa roho. Uangalie. Huyu pepo alikuwa anapiga kelele hivi kwa sababu alikuwa na biashara zake pembeni. Alitaka kina Paulo asiziguse. Ndio mna watu makanisani ambao ni wezi kabisa, mnawajua kabisa hawa ni matapeli. Lakini mnawapa nafasi za heshima, heshima huko kanisani. Waongo, wazinzi, watu wabaya mnawapa nafasi kwa sababu wanajikomba sana kwenu. Eh, mchungaji ukikohoa tu kidogo umeshapigwa hela. Eh? Una katatizo kidogo wametokea. Lakini ni waovu, wanataka kulinda uovu wao, wanajifanya chawa wako na wewe unawavumilia. Sio Paulo, waende kwa Paulo, waambie waende wakamsifu Paulo waone. Naona. Sasa nataka kuingia kwenye kiini sasa cha somo langu mwenyewe. Kuingia kwenye kiini kabisa cha hilo somo. Kwa nini nimesema ya kwamba kuna watu ambao tunawaita ni chawa? Wana Ukristo wa nyumba ndogo. Nazungumzia Ukristo wa nyumba ndogo. Ukristo wa nyumba ndogo uko hivi. Mtu anakuambia kwamba mimi ni wa kanisa fulani, na kwa kweli kwenye hilo kanisa anatambulikana, ndipo alipo yeye ni mshirika wa hilo kanisa. Rasmi kabisa yeye ni mshirika wa kanisa A. Kanisa A. Mwingine ni mshirika wa kanisa B. Mwingine ni mshirika wa kanisa X, mshirika wa hilo kanisa. Na mle anahesabiwa kwa kila kitu, hata ukimuuliza anakuambia mimi ni mshirika wa A, mimi ni mshirika wa B, mimi ni mshirika wa C. Lakini akiwa na matatizo yake yoyote, anakimbilia kwa hao wanaojiita mitume na manabii kule. Kule ndio anaenda kwenda kutoshelezwa. Kule ndiko anaenda kule kutafuta haja zake zote, anaenda kule. Lakini ukimuuliza anakuambia mimi ni wa kitu fulani, mimi ni wa kitu fulani. Sasa huyo hana tofauti na huo ndio Kristo wa nyumba ndogo. Kwamba una mmoja ambaye unajitambulisha naye kwamba ni mumeo au ni mkeo. Lakini haja zako unaenda kwenda kwa huko pembeni. Ukiwa na shida, maana yake huyo kuna kitu kimekosekana hapo. Kuna kitu ukipati kwenye hilo kanisa. Sasa haya makanisa nayo ambayo yanazalisha Wakristo wa nyumba ndogo ni makanisa yaliyokufa. Ni makanisa ambayo hayana mbegu, ni makanisa ambayo hayana nguvu ya kuweza kuwasaidia hao watu, yamelemaa. Kwa sababu kwa kawaida kabisa, kiuhalisia kabisa, kila kanisa lilipaswa kiwe kituo cha faraja, iwe ni nyumba ya makimbilio. Mahali ambapo watu wote wanaokuwa pale wanaweza, wakiwa na haja yoyote, inaweza ikaishia pale. Tunapoenda kwa mfano, tuna kitabu kinaitwa kitabu cha Ruth katika Biblia. Kitabu cha Ruth kinatupa hadithi ya mtu, familia moja ambayo mtu alikuwa anaitwa yule mzee alikuwa anaitwa Elimeleki. Ambapo Elimeleki maana yake ni ibada. Ibada, jina Elimeleki linamaanisha ibada. Na kanisani ndiko kunafanyika ibada.
Alafu mke wake alikuwa anaitwa Naomi. Naomi maana yake ni nzuri na ya kupendeza. Kwa hiyo ukiunganisha Elimeleki na Naomi unapata ibada nzuri na ya kupendeza. Kwenye hiyo ibada nzuri na ya kupendeza kulikuwa na watoto wawili. Mmoja aliitwa Maloni na mwingine Kilioni. Maloni ikimaanisha mgonjwa na Kilioni ikimaanisha aliye dhoofu, mwenye matatizo na kadhalika. Kwa hiyo kanisa hiyo familia ilikuwa kana kwamba inazungumza habari ya kanisa la Mungu linavyopaswa liwe. Kwamba kanisa la Mungu linapaswa liwe na ibada. Afu hiyo ibada iwe nzuri na ya kupendeza. Na hapo pawe mahali ambapo wanaweza kuja watu wagonjwa na wanaweza kuwepo watu wenye matatizo mbalimbali, watu waliovunjika moyo, watu waliochoka, na wote wahudumiwe hapo. Hiyo ndio mfano wa kanisa la Mungu linavyopaswa liwe. Sasa kanisa la Mungu likipoteza hivyo vitu, hao watoto hapo katika hilo kanisa la Mungu wanaumwa, hawawezi kupona. Kanisa hata aliamini katika uponyaji wa kiungu au hawaupati. Wana fadhaa, shida na fadhaa mbalimbali hawazipati pale. Kwa hiyo matokeo yake lazima watafute nyumba ndogo. Nyumba ndogo za kiroho, mahali pa kukimbilia ambako watapata hicho wanachokikosa huko. Na ukichunguza vizuri kule wanakoenda hata sio makanisa. Kule ni kwa mahawara tu. Kwa sababu wanapofika kule wale hawatakagi kujishughulisha na shida kubwa za watu. Angalia hao mitume na manabii, niambie ni yupi miongoni mwao hata anabatiza. Kule hawabatizi, kule hawaziki. Kule ukiumwa ukalazwa, hawakusaidii. Hawajishughulishi na wewe, utafia hospitali kwa sababu wanataka uje ukiwa na afya yako ulete hela. Au unaumwa lakini uje na hela. Kwa hiyo hawajishughulishi na mtu wa namna hiyo. Hawajishughulishi na shida zao. Nimesema hivi, hawabatizi. Hawafungishi ndoa. Hawaziki. Hiyo ni kusema hao sio makanisa. Hivyo ni vituo, na wenyewe wamejiweka wazi, wanajiita vituo vya maombezi na kadhalika na kadhalika. Na hawa watu wanakimbilia kule kwa sababu wamepafanya kuwa nyumba zao ndogo. Hapo ndipo kunakopatikana kitu kinaitwa Ukristo wa nyumba ndogo. Na Ukristo wa nyumba ndogo unazaliwa na nini? Njaa ya neno la Mungu. Kiu ya neno la Mungu. Mungu akitujalia, tutaendelea wakati mwingine, lakini unaweza ukanipigia simu uniulize nafanyaje sasa ikiwa niko katika hali hii. Au mtu yeyote ambaye atakuwa amekuunganisha katika hii video, naamini wapo watu ambao wanaweza wakakupa msaada maeneo mbalimbali. Lakini kwa leo niishie tu hapo nikisema ya kwamba Mungu atusaidie katika wakati huu wenye njaa na kiu. Tuombe Mungu kabla ya kukurupuka na kukimbia huku na huku. Tumombe Mungu atufunulie mahali ambapo kweli yake ipo. Na sasa naahidi kwamba somo lijalo nitazungumza kwamba tutaipata wapi kweli leo katikati ya hii njaa na kiu. Tutaipata wapi kweli ya Mungu? Mungu awabariki sana. Asanteni.